anasema mtatwende ni watu waganae. Wadigo anasema chete chikagwa nyoka. Sasa tunataka kumuita wakili shupavu Otiende Amollo kutoka Rarieda. Nyamindo mago, wadogo buru midaro jack makuwa ya kendo. Shima unya si ayon jack. Haya, Mombasa mpo, Likoni mpo. Mesikia wanatutisha tisha. Juzi Jeremia Kioni amesema kwamba mwenye alishinda Agosti ni Raila Amollo Odinga. Wiki ijao tarehe 17 Ijumaa wamemwita kule Supreme Court ati aende aeleze ni mbona anasema hivyo. Nataka niwaulize hapa vile mpo, nani alishinda kura ya urais Agosti? Nani alishinda? Kama unakubali ni Raila Amollo Odinga, hebu inua mkono, nyosha mkono. Wacha tuambie hivi, hello, kama wanataka wenye wanasema Raila alishinda, sisi sote tutaenda hapo. Na kufika hapo Jeremia Kioni usiogope. Swali la kwanza tutawauliza, fungua nini? Ndio tujue nani alishinda. La pili, siku hiyo Jeremia Kioni, tutabeba ile ripoti ya whistleblower. Na sasa tutapata nafasi ya kuitoa kwenye Supreme Court. Hatukuwa na hiyo nafasi. Sasa senior counsel wote wako hapa, tutaingia kule ndani na tutapatia hiyo ripoti na tutaambia ABC contradict. Hello. Wacha niwaambie hawa hivi. Juzi nimesikia William Ruto akisema ni sheria gani inataka watu wafungue server. Mwende mumwambie aende kwa wakili wake, na ulize wakili wake aangalie Elections Act Regulations 2017. Hello. Nimweleze ama nisimweleze? Aangalie Regulations 2017. Inahitaji IBC ilete kotini all the elections materials in soft and in hard copy. Hello. Na saa hii ni kubaya, wamekataa kufungua server. Lakini tunajua wakati utawadia watafungua. Tunajua wameogopa. Tayari wameleta wataalam, wanataka wainterfere na hiyo server ili wakati ukiwadia wakifungua tusipate kile tunataka hapo ndani. Tunawaonya. Wakati huu ni kubaya. Lakini tukifungua tupate mwinterfere, kutakuwa kubaya zaidi. Hello. Asanteni sana. Haya, sasa tunamleta kijana mwepesi kutoka the Mulembe Nation. Na leo salashi ya leo, wewe unasema bado uko single, lakini leo nataka hiyo single yako ishie hapa. Ubebe mtoto wa kidigo hapa kuoneshe mirimo.